Kwenye social media ukitaka upate vitu vyetu, yani data yetu ambayo tunaifanya, unaweza kutafuta NVG TV 1. Facebook tunatumia hiyo jina, YouTube tunatumia hiyo jina, Instagram, Twitter, LinkedIn, yani social media yote tunatumia hiyo jina. Na email yetu ni nvgnewgovision@gmail.com. Namba ya simu ni 0778326033. Unaweza ukatucontact kwenye hiyo namba, utapata huduma yetu. Asante sana. NVG Music.